Uhari gani ndugu mtazamaji wa Gwiji TV? Bila shaka kichwa cha habari kimekuleta mpaka kutazama video hii. Hivyo basi nikuambie tu ukweli. Siku hii ya leo nataka nikufundishe ni jinsi gani ya kuweza kupata mtoto wa kike au wa kiume. Na inawezekana uko kwenye ndoa muda mrefu au ndio kwanza unaingia kwenye ndoa muda si mrefu. Lakini tatizo lako limekuwa ni kutaka kupata mtoto ambaye wewe unamhitaji, si ndio? Ili tatizo limekuwa kwa watu wengi kwa sababu unaweza kukuta mtu anakuambia mimi natamani sana nipate mtoto wa kiume lakini sijui nitapataje. Na mwingine atakwambia mimi natamani sana nianze na mtoto wa kike lakini ajui atapataje pia. Kwa hiyo hizi ninazokwenda kuzitaja ni njia ambazo utaweza kutumia ili uweze kupata mtoto wa kike au wa kiume. Njia ya kwanza. Cha kwanza, angalia kwanza kalenda za mke wako au mpenzi wako. Angalia tarehe zake za hatari zile. Mkishazipata tarehe za hatari, alafu na hatua inayofuata sasa ni hatua ya kumuomba Mungu. Kama wewe ni Muislamu au wewe ni Mkristo, kwa imani yako nenda, kama ni chini ya kitanda au ni chini ni kwenye kochi ni sakafuni, piga magoti muombe Mungu. Ukishamuomba Mungu, sasa zile tarehe za hatari mchukue mpenzi wako au mke wako, nendeni mkafanye tendo la ndoa. Ukishafanya tendo la ndoa, baadaye si itatunga mimba. Ikishatunga mimba atabeba kwa miezi 9. Msipate tabu yetu ya kwenda kupima ultrasound. Hapana, huo ni ujinga kabisa. Kwanza mambo ya kwanza kupima ultrasound hayo ni ujinga kabisa. Yaani mnataka mumchungulie Mungu. Kupima mambo vijana wa siku hizi wengi na wanawake wengi wa siku hizi wana tabia ya kwenda kupima ultrasound yetu hiyo. Nataka nijue mtoto yetu huyu ni jinsia gani? Acheni hizo. Sasa fuata njia ninazokuelekeza mimi. Akishabeba ujauzito kwa miezi 9, mpeleke kliniki kwa kuhudhuria kliniki kila siku anaenda. Alafu siku uchungu utakapompata ile siku, wewe nenda naye tu mpeleke hospitali. Kama kuna ndugu zako wazazi, mpelekeni hospitali. Mke wako au mpenzi wako. Mkishafika hospitali, bila shaka uchungu ukimpata si atajifungua. Basi sasa. Hiyo hatua ya kujifungua hiyo ni hatua ya tatu. Kwa atakapojifungua, katazaliwa katoto. Sasa hapo katoto mtakao kupata, tambua ya kwamba huyo mtoto ndio size yenu. Na huyo katoto katakuwa ndio mali yako kwa sababu ndio Mungu aliyowapangieni nyinyi mpate. Sasa wewe unakaa kusema eti oh, mimi nataka nizae mtoto wa kiume. Acha kujinga wewe. Kwa Mungu sio kwa mzungu, na wala huwezi kwenda kwa ndege. Huwezi kwenda kwa ndege wala kwa mtoka. Kwa hiyo lazima ifike wakati sasa. Mumshirikishe sana Mungu. Mumshirikishe sana Mungu. Huyo mtoto mtakaye mpata, tambua ya kwamba huyo ndio size yenu. Na ndiye Mungu aliyepanga nyinyi mpate. Habari za kukaa eti mnaanza kusema oh, mimi nataka mtoto wa kiume. Na mwingine naye na mjinga wake eti wanakaa na shauriana na kashoga kake, wanaambizana mimi jamani Mungu angenipa mtoto wa kike au wa kiume awamui ningefurahi sana. Acha mjinga, pumbafu sana. Kwani wewe kupatikana wewe, wazazi wako walipanga na nani? Wazazi wako walipangiwa, walimpangia Mungu mtoto wa kupata mpaka ukazaliwa wewe. Kwa hiyo hata wewe uliyempata huyo, tambua kwamba huyo ndio size yako na umlee kwa upendo. Acheni mjinga nyinyi, mnakaa kabisa eti kusubiria eti nataka nipate mtoto wa kiume baba yako. Wewe kuweza? Ungeweza wewe si mwenyewe ungejipangia uwe jinsia gani kwa wazazi wako? Acheni mjinga. Muombeni Mungu, pumbavu. Mkumbuke kabisa mwanzo pale nilisema mumshirikishe Mungu. Mumuombe Mungu. Kwa hiyo hata huyo mnayempata ndio matokeo ya maombi yenu. Kwa hiyo yoyote atakayepatikana mshukuru tu na mkubaliane naye. Pumbavu zenu. Mnakaa kaa tu kazi kumpangia Mungu eti Mungu nataka mtoto wa kike au wa kiume. Wewe Mungu, wewe wazazi wako nani aliwapangia kupatikana wewe? Wewe wazazi wako nani alipangiwa kupatikana wewe? Acheni bujinga.